Kubali. Ewe bado tunafanya sound check. Na tayari tuko hapa Masumbwe Club. Kubali. Nazungumzia nasema leo kiingilio ni shilingi 5,000 za Kitanzania. Kwa Tanzania yote mkazi wa Masumbwe. Tunakutana hapa kuenjoy show hii ya Don't Let Me Go. Tour ya Kinata MC akisindikizwa na Testa, Haita pamoja na Naika. Tunafanya sound check na washikaji zetu wa Kichumi studio. Wakati huo kuna watu wengi kinoma noma. Bado endelea kukumbusha kwamba kutoka TBL tunayo Kilimanjaro Light bila flani smooth sana. Ladha yake ni tamu kinoma noma. Inauza shilingi 2,000 leo badala ya shilingi 2,500. Ukinunua 5 kwa shilingi 10,000 tunakupiga moja zinakuja 6 mezani. Sound check yo 88.7 Gombe Fei pamoja kila bunduki.